hii hapa inaitwa Jiji, tunaweza try kuuza hapa. Kamuza kwa ni hiki tu wa inawakaje. Kasema, utekeni hizi boss hapa. Kona amepiga piga picha, 1, 2, 3, sikuelewa, lakini venye alipiga tu picha, akaposuko. 3 days after hapo, kurudi zoezi, akatuambia, ni aje ndio, msione mimi nataka kula do yenu, kuna msia amenipigia, sema ni wa team fulani huko anataka kubai hizi boss. After, sasa tumechukua number, tukakolua msee, because our initiative ilikuwa yetu, kumkole, umeona hizi place fulani, mimi ndio nimeona. So tuka negotiate. In fact alikuja mpaka grao kabaizo akabaizo boss na ndio. So hii ndio place nilijua by the Jiji naweza itumia. So nikauliza best yangu, vipi si unisaidie juu naona tumeuzauza hizi ball, at least mimi niweze kuset up. Akaniambia hata ni rahisi sana. Ingia Play Store, tukiwa tuna hapo nikaingia Play Store Jiji Kenya, nika download app. Then tuka sign up because lazima email napata hivyo kuweka phone number. Na nakaniambia so ukifika mtani wepiga tu picha. So mimi aliniachapo kwa kupiga picha. Mimi nikafika viatu zangu niko mali kwa nimeweka nikazichukua nikazika kwa floor nikapiga tu picha. And then nika post. Niliona mali kiniambia sijui review nini nini, but after some time niko na pia zimekuwa inaita kitu kama active. So zikakuwa ziko visible. Nilipata challenges because one of the things nilifanya nilipost kiatu venye ilikuwa tu nimetoa kwa closet huko, then nilieka original price, but later nikaona vipi mimi sipigiwi na ile team yetu tulikuwa tumepigiwa. So nikachukua initiative ya kwenda kuangalia kwa app maybe venye watu wengine wana post vitu zao. Then nika realize manzee sijakuwa nikipigiwa ama nikiuza juu ya nini, kiatu yenye nilikuwa nauza ni rabas fulani Converse. Ndiyo ni kamera na nini, nilibaingi 1500. But hiyo price nikiangalia venye watu wengine wanauza, hiyo ni kitu ninge reduce to bei kidogo, hata ingekuwa hot cake. So even ndo nikarudi nika edit price na nikaweka 800. Of course after nimefanya hizo changes zote, nilipata waseka wa 4. Wananipigia, kiatu nataka. So mimi ndio nikadecide, since wote wananipigia, mimi ndio bazu hapa nijue nani nitacheza naye. Hata nilikuwa nafikiria ku increase hiyo price, lakini kuna haja. Process ya kuuza ilikuwa simple sana because niliwork na ule mse mwenye alikam first. Alinikola kaniambia kuna hii rabu yako nimeona, nikamwambia kweli mimi ndio niko nayo. Then akauliza tunaweza meet wapi ni bayo. Nikamwambia since niko na shughuli tao, itakuwa rahisi tupatane hapa wakaizi cause ni a public place na at least ni place poa. So mimi kufika, in fact hata msiali kwa meningoja salamu tu hapa kule, and then ilikuwa hadi ya mwenye akaniuliza imekuwa fast. Nikamwambia ndio hivyo tu, so itakuwaje. Unaweza kuwa na kitu fulani pale mtaani, kwa hiyo kwako maybe unaona haina value, but kuna mse mwingine kwake iko na value na in fact itakuletea do. Post pale Jiji, experience yangu imekuwa fiti. Manze, hiyo hapa iko tu sawa. Iko tu sawa manze. Cause kama nilipost hivyo na nikapata mse, anytime. Anytime manze nitauza na Jiji.